Akitumalizia kwa sababu tunazungumza juu ya my cousin ameenda Pastor Maura. Ni kusema ya kwamba hakuna mtu hata ondoka duniani. Lakini utakuwa umepoteza. Kama umekuja duniani, umeishi na hujawacha legacy in this world. Usije tu you occupy space alafu uende. Hakikisha ya kwamba kama una watoto na uko na juu chini uweze kuhakikisha umewasimamisha. Kama ni elimu, jaribu juu chini asome, na akisoma ukiweza kumweka to the society akiwa mtu mzuri, awe mtu mzuri. Usiwe wewe ni mzee ama wewe ni mama na kazi ile unapatia mtoto wako ni kazi ambayo unajua ya kweli haitamsaidia. Kama ile ya pombe na nini. Unajua kuna wengine wanaonesha mambo ya kuuza pombe. That one is very bad. Hakikisha kwamba umemsaidia, amesimama ili tuwe na nchi nzuri. Kwa hayo mengi, mbarikiwe. Hata mimi nafikiri sita kaa sana kwa sababu leo ni Parliament Day. Tunakuwa nayo Tuesday morning hours and in the afternoon. Na tunajadilia ile mambo ya speech ya President na lazima iwekwe kwa question na lazima sauti yangu iseme yes or no. Kwa hivyo hata mimi nitaondoka, sitakaa sana kwa sababu hata hiyo kazi ni yenu ambayo tunafanya na ndio mnaona ikileta maendeleo pande hizi. Tuko sawa? Na Nyambweza nikikuanza, Uhuru ni rafiki yangu. Na Ruto ni rafiki yangu. Wakati nilikuwa TNA, tukienda kuambia Uhuru mambo ya development, alikuwa anatuambia endeni kwa Ruto. Tukienda kwa Ruto ukipiga simu zi atapigia mawaziri wake na nini ikaendelea. Kwa hivyo kama hawa watu wawili wanakosana, sisi watoto tunashindwa tutaenda wapi? Lakini wote ni wazazi wetu. Hiyo ndio shida tunakuwa nayo wale watu ambao wanataka kufanya siasa mzuri na wale watu wanataka development. Kwa sababu baba yako na mama yako akikosana, wewe utaenda kwa mama ama kwa baba? Sisi unakwanza unachanganyikiwa, unaangalia maisha inakaa namna gani, unafanya development yako kwanza, unasahau. But at the end of the day, itakuja ionekane vile imekaa na tutaendelea. But for the time being, watu wa kwangu naomba, mniruhusu nifanye hii kazi miaka hiyo miwili. Ndio? Kwa sababu nikijijanganya kisiasa hapa na pale, hii development hamtaiona. Itaanza kupotea, mimi itakuwa sasa ni siasa every time. Sitafanya siasa for the next 2 years, kwanza nifanyie watu wangu kazi. Mungu asante.